hali ya kiangazi katika kaunti ya Garissa na mkoa kwa jumla ni mbaya sana. Mifugo sinakufa na tusipopata mvua nafikiri tutaanza kusikia watu wameanza kufa. Viongozi wa dini wanasimama na mimi wameingia saa hizi. Kuna wale wengine ambaye tunaongoja wiki yote tulikuwa tunapeana maji lakini haitoshi. Na yale maji yanapeanwa katika hapa county haitoshi kabisa. Walaalaha waxaan u maadcelinayna ee America oo lacagta ku soo mariyay hay'adda la yiraahdo Haro ama jamciyadda la yiraahdo Haro ayagana ay soo mariyeen Supreme of Council of Kenya Muslims Garissa sub county Garissa county waa mahad baan celinayna waa mahadsantiin khair la idin siiyo barakallahu fiikum jazaana magacayga Sheikh Yunus Haaji annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fakannama qatala الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كذوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.